Shout your fucking just good. And it's even a big star. Sounds like a big star. Shake up, I'm gonna make you watch your head. Shake up, I'm gonna make you sick.
벤츠 내가 시키네. 아이쿠라다 보자. 누가 뒤에서 무슨 그 마이크 써보. Abdallah Hajji Şehir'in kendi güveye sıvarı
Mikono pembeni kwa Shomari Kibwana. Sasa sana madada. Kiosi sake, Michael Sapo tena. Kaka harakati Michael. Kuna kuondosha. Yasin Mustafa. Yasin? Yasin Mustafa. Kaka posto kwa kuna kuondosha nudini sachona. Kuna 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 the prisons. Mimi na wewe tujue. Tutazame tu kipi ambacho tunafuchwa kona wanapanda kuchinda Yanga. Leo usiseke. Kuna kesi ya mashabiki wa prisons bado wanakwenda kucheza mpira nje. Kona nyingine. Ama kona moto. Kuna kwa kesi ya mashabiki wa prisons. Kisuri, Alfa Deo, Alfa Deo, Alfa Deo, Alfa Deo, Alfa Deo,
Kisha ngome za kuna kongresi na kwenda kurusha hizo hizo kutoka kule Mbeya. Michael Smile
wielkie bohatery uciekają. Abdala dzisiaj był. Chyba na szumali. Abdala. Ja Abdala. Ja Abdala. Cieda na fejsa, salu do gola, fej czoczo, zomar do ura. Karimundo. Kama kraina, która sobie ma, kiedy bajka się połowę, pomala na nurki, nie zaczyna. A pana pół śranga. Wykoczyli góry, bajka się połowę. Opuszczamy kierę do ura. Bakari. Czubuamy się bari. Thank you.
ya wananchi Yanga kikianza namna hiyo, nani anakwenda kuchukua alama tatu ambao atabaki namna hii katika mabao moja kwa moja, na mabadiliko kwa upande wa Yanga. Leo Davis Kaseke atakutana kiwa amekwenda jini akiwa lengia mchezaji mpya kutoka kuungana kwa chumbuma mungu kwa kuchukua fasa kareni Musumaliku mbaya dakika ule tano kwake zimetosha sana kuwatumikia Yanga katika mchezo leo. Wamfanya nini tusile kisinga haya na yekumbe sone na kwa na kumutosha vetasa tini mwambi kwa na kwa hapa wana maa iti salum kwa sana na mwema jina fao kwa kwa diya mwema kwa wana mwema kama wana kitu kina niki mwiko hivi tazama kwa diya picha kwa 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 na mkono kwa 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 diya mwema Michael Ismail Hesa kitu kisaa hapa hikuwa sore hiki kwa mkona jana Deus Kaseke upande wa wananchi Yanga kwa wachezaji wawili mwalimu Kepoch Zatko ya Abdallah chela kubwana shumari shuibu Abdallah haji shuibu shepili kamele mefika kwa yukuba kwa mifu na kwenye nje mbamu na matila ifaila kwa chanzi na pinjels kile kitabaya cha lahoza kwa deo shikasege kipeli cha kwanza kimekwenda kwa Abdallah haji shuibu Shumane Fadhiru Chifo kachaya kambele kule cheza Bakari Nondo Chaya kwa lakona kamusha Mwinti amele mpwe na suki Mwinti Mwinti asema ufao Mchezo kwa kono mpira kucheza na mkono Jason Mustafa Yukuma Michael Ismail Mbama chuta kila pinzuz Michael Mbama na zuma uya watu Michael Ismail pata Mbama uyanga Yasin Mustafa Zawadi Fisa Salim Abdallah Sheka Pemberi kengu kamba Emetuwa kwa Yukuma Yukuma kucheza wana kuna kumbusha Chelsea Pieces Yota Chifi Muhammu Yasin Mustafa Mbili Sachona Muhammu Habit Salim Kopi Mbamek Sigianka Isha Pita Yalbaro Nakataa Yanga Nama Shikimwana Shumari Jutra Munchumbi Wacho Yafika Omae Kisipoli Mtu ya kazi shoko Mwana anapotua Wanapona kuchiza pizzo Wanazunguka Wanapona kuchiza Salim Kimenya Wanakati zimekuwa ni nyingi kwa timu zote mbili Kitahada pia zimekuwa ni nyingi kwa kweli Shomari Kimwana Faisal Salim Abdallah Zawadi Mwana Chaka na Mbugwe Abdallah Hashemu Shumari Tulia sasa Mike Saron Faisal Salim Abdallah Faichocho Sama Kumawila Dokta Chizile Yasin Mustafa Zawadi Kareka Pumbeli Nakataliwa bado nao Yasin Mustafa Nakataliwa Mike Ismail Na uchume nje Rakati Yana Kena Mwafume Kusha Tisi wa Kisimba Yasin Mustafa Kisimba Tiki Master Shaya Nyuma kwa Michael Sapon Nituma Yata Mchimbe kwa Nyuma kwa Mbe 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 kwa Mb
Putin is now the president of Brazil. Ezekiel Mashilindi. Thank you.
Yasin Mustafa. Natural jangan lupa di situ mana. Mereka nak kursi yang sasa. Yasin. Mike Sepan. Natural nak kursi Mike Ismail. Abdul Hashim. Arma Pauli Muja. Kau yang kamu di kacang jadi pisus. Kapita. Ik ben Peter, ik ga wat aan de voet van de zin kan daar niet. Ik vat school, man. Eu vou te ligar aí, tu sabe.
Yeah!
wewe. Wakahona wakufanya lakini pilo na power target. Isa mchumbi, ikuba. Wanosha akwe mchumbi, asikile. Yala mwazi na kama chata na prisons. Duma, wanosha alogi nisi chona. Samson, akatalura. Salam Meshaka Timon. Compiler back to the Yazim Mustafa. Abel Hat Shim, which is an Amukuye, Makari Nondo. Tokta, Zaman Mora. Shim Ninja. Yazim Mustafa. Shaka Bagadari Mifika, Lakata, Rodin Sichona. Jimon Fadila. Chicago. Smile.
kwenye progress umefika. Kasi mdogo. Kamatambe mdogo mfuu. Mbuza kwa Yanga alimwani kwa Tanzania Prisons Benjamin Sukinga mcheza katika na wa Tanzania Prisons Benja Kasim Ndoe anaomba ku Sabianka Samson Bangula Ndoe Kasim bado anamwekana na ngumu ile bao kwa kubatiza wanachukua Yanga kataa Benjamin anapoteza miliki kwa timu ya Kuchimbi Ezekia Mashilingi Yakuba akataa Michael Ismail mwanzo sema ni faa kwa kwenye chanzo na Prisons haraka haraka kwa TC na Kisinda TC lazima kupita kwa TC anapoteza na kwa kwenye chanzo cha kidogo siku hiyo Maida Saler Marisal mkopi kila anapoteza kwa Dalla Hamshu kwa kila ndugu wa timu yangu mikoko ama mikoko tunaombe Maida Saler katika Faisal Salma Gala kila anapoteza kwa Kari Nondo mkoko Mkoko, tunombe. Hakuna kuondosha zuri sana, Betasur Nyambi, Yekub Asone. Yekub, alipita. Yasin Mustafa tayari kushotea. Mbe tayari ya nyuma mtukudia kikuchu. Mbe Yasin Emri Mustafa, alikushotea. Kiawele marudio, wakati pere, pigo ule. Shotea Yasin Mustafa kuna kumweka Jeremia Kisubi Jeremia Ramadhan Kisubi Kimani Alfadhio Sheikh Abedi anapita tikia nakataa Abdallah Hashibu Nizamu hali kusana ninja Mkoko tunaomba kwa Faisal Salum Abdallah Tisi na Kisinda zinakusha tu Yasin Mbetola Mustafa Naiko Sokoli Asheweka metika tu kwa jitamu Chibi Chibi ya kapata ni kapato Chibi ya Kwa mtani Kisubi Kwa mtani Kisubi Kwa tuma jitamu Chibi Kwa kini mkona kwa ni kona chukai ya Kwa mtani Kisubi Abdallah Shehin
Flamengo. A passa no nome do Arque Franco. Come on, man.
Fadhili Mkaza. Shapira tumishona wangu koko tunombe. Wakataliwa Lambert Sabiela. Mbele Yasin Mustafa. Mzisema mkishatoka. Mkakumu mkishatoka wana Yasin Mbili Mustafa. Shuguru baru ni kubu.
wazi kisayene kikanile mcheza kule la mat Charles Sabianka Bakari Nondo Mamieto kusogeza kwa mtu wa kazi Chono Mbogo Koko ilifika kwa Faisal Sambala Faitoto Yasin Mustafa mchinga kwa zaka pumuza mtu wa pili Faitoto Fai ilifika mzuri sana kwa Michael Sapon Tusila Kisinda anapita Tusila Kisinda kwa Michael Smile Tusila Kisinda anakataliwa pira tuwa mejikonda wakati mingine ya weza kutujimbiza kwa jisa mbaba jisa Michael Smile kwa hisa anakitika kina hisa pia wakati mingine na kunye kulikava kwa hali ya wakati ya kusala chisa mbuka mbaba kama cha choro mia kusubi yungo chini pale mchizaji wa Tanzania Prisons chuma nye sadi kizama kumpia kona wae alipote kuchizwa kwa kukukua kale na abal haji shiru wafizi wa wili wakati wapende mashabiki wanga wakina kama hivyo wabili machu kenelewe katika dimbo ya mkapa mashimbo mwane kilidoka bumbu na mungu bado mpo Bakari Nondo wacheza na Mugure Shomari Kibwana Ukoko Tunombe Yasir Mustafa kaiweka kwenye lango la timu ya Tanzania Prisons Kuba Tusila Kizinda cheza na Faisal Salum Abdalla wanakaba kwa Tanzania Prisons Yasir mshika maji katika sabuni na Tanzania Prisons wanapoteza wanaondosha Tanzania Prisons wanufuru chata na piso ni jimani tu hafa lingine kwa lakika hizi Bakari Nondo chata na soli mwake Chunombo Mkoko kweka kumweni Yasin Mustafa kushirika magi ndani kwa kucheza Jumani na Fadhiyo Sabianka chata na Ezekiel Mashirindi hakuna mchata na chata na piso wame Salim Mkopi kayweka kwa mdowe Salim Mdowe Kasim Kasim Mdowe na pita Kasimdoe kuna mchiza mchiba ya Tanzania Prisons anakataliwa nafasi kwa Kasimdoe Yasin Mustafa Yasin kashaweka kwa Tusila Kisinda safari ya matumaini kwa timu ya Yanga anapoteza kuna wakunda nje sekunde tu zimesalia Tusila Kisinda alikuwa zuri sana na Yasin Mustafa kukotro yake ya kukua zuri futro yake ya na kuchokuwa ukale nje nchewe nila nyapili ya ule pia kisumi